Bernard, muongeleshe. Karo mambo. Kwa sana. Ah, sasa mimi nimeamua nikupeleke hapo kwa Radio Jambo juu. Uliniita mimi ni mtu mpango wako wa kanga. Hello? Nataka kujua mimi ni mpango wako wa kanga namna gani? Juu mimi niko serious na yeye. Lakini maana hii maneno ya mpango wa kando ndio inaniaibisha ile mbaya kabisa. Ben, nipigie simu tuongee baadaye. Eh? Nataka nijue kwamba kwa hewani bwana. Hapana. Unajua ukiniita mtu mpango wa kando, mimi nitakadhirika na wewe kabisa. Kama iko namna gani? Yaani ulinipeleka kwa Radio Jambo nilikuita mpango wa kando. Nataka. Ndio uniita mpango wa kando, kwa nini mpango wa kando? Wewe tutasikizana. Bernard, muongeleshe. Karo mambo. Kwa sana. Ah, sasa mimi nimeamua nikupeleke hapo kwa Radio Jambo juu. Uliniita mimi ni mtu mpango wako wa kanga. Hello? Yes. Nataka kujua mimi ni mpango wako wa kanga namna gani? Juu mimi niko serious na yeye. Lakini maana hii maneno ya mpango wa kando ndio inaniaibisha ile mbaya kabisa. Ben, nipigie simu tuongee baadaye. Eh? Nataka nijue kwamba kwa hewani bwana. Hapana. Unajua ukiniita mtu mpango wa kando, mimi nitakadhirika na wewe kabisa. Kama iko namna gani? Yaani ulinipeleka kwa Radio Jambo nilikuita mpango wa kando. Nataka. Ndio uniita mpango wa kando, kwa nini mpango wa kando? Wewe tutasikizana. Bernard, muongeleshe. Karo mambo. Kwa sana. Ah, sasa mimi nimeamua nikupeleke hapo kwa Radio Jambo juu. Uliniita mimi ni mtu mpango wako wa kanga. Hello? Yes. Nataka kujua mimi ni mpango wako wa kanga namna gani? Juu mimi niko serious na yeye. Lakini maana hii maneno ya mpango wa kando ndio inaniaibisha ile mbaya kabisa. Ben, nipigie simu tuongee baadaye. Eh? Nataka nijue kwamba kwa hewani bwana. Hapana. Unajua ukiniita mtu mpango wa kando, mimi nitakadhirika na wewe kabisa. Kama iko namna gani? Yaani ulinipeleka kwa Radio Jambo nilikuita mpango wa kando. Nataka. Ndio uniita mpango wa kando, kwa nini mpango wa kando? Wewe tutasikizana. Bernard, muongeleshe. Karo mambo. Kwa sana. Ah, sasa mimi nimeamua nikupeleke hapo kwa Radio Jambo juu. Uliniita mimi ni mtu mpango wako wa kanga. Hello? Yes. Nataka kujua mimi ni mpango wako wa kanga namna gani? Juu mimi niko serious na yeye. Lakini maana hii maneno ya mpango wa kando ndio inaniaibisha ile mbaya kabisa. Ben, nipigie simu tuongee baadaye. Eh? Nataka nijue kwamba kwa hewani bwana. Hapana. Unajua ukiniita mtu mpango wa kando, mimi nitakadhirika na wewe kabisa. Kama iko namna gani? Yaani ulinipeleka kwa Radio Jambo nilikuita mpango wa kando. Nataka. Ndio uniita mpango wa kando, kwa nini mpango wa kando? Wewe tutasikizana.